Bismillahir Rahmanir Rahim, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, taasisi yako ya Mirage Tanzania ikishirikiana na taasisi ya Eden Foundation kutoka Uingereza, leo tumeleta hapa vyakula vya familia 110. Kama unavyoona hapa, mashallah, wote wamekaa katika vyakula hivi. Ni futari ya kutosha mpaka kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani inshallah. Tunaomba tutoe wito kwa taasisi kama zetu, tushirikiane katika kazi nzuri kama hizi kwa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anahimiza umoja, anahimiza ushirikiano. Alhamdulillah, kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tumefanya kazi nyingi sana za kheri kama hizi. Kwa hiyo naomba taasisi zote tuungane, lakini vile vile tuwe tayari kusaidia. Na wale wote ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kawapa uwezo, basi hii ndio fursa ya kujitolea kwa ajili yake, kwa sababu hicho utakachokizuia sio cha kwako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akatupa darasa nzuri sana hapo msikitini kwamba mali iliyokuwa amepewa sio ya kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa amana, alafu tena akashafanya biashara na wewe kwamba nakupa badala yake janna. Sasa hiyo mali yako uliyokuwa nayo sio yako, itoe katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe tajiri, wewe kiongozi wenye uwezo, basi jitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hicho utakachokitoa kitatangulia, kitakuwa cha kwako, lakini hicho utakachokiacha sio cha kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, atukubalie mwezi mtukufu wa Ramadhani, funga zetu na amali zetu zote. Nichukue nafasi hii kwanza nishukuru sana taasisi ya Mirage Tanzania na Eden Foundation ya Uingereza kwa kutoa sadaka hii ya futari. Ni jambo jema, na hasa tukifahamu kwamba huu ni mwezi wa ibada, ni mwezi mtukufu, na watu wanafunga wanahitaji kupata futari. Nashukuru sana kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, na kwa niaba ya serikali kwa ujumla wake. Nitoe wito kwa wenzangu wa Tanzania wote, hasa vile vile wakazi wa mkoa wa Pwani, wale ambao tunafanya biashara ya vyakula, basi mwezi huu ni mwezi wa ibada, mwezi wa toba. Waislamu wanafanya toba kwa Mola wao, lakini mwezi kwa mila yetu ya Kitanzania, hata wasio Waislamu tunaona wanatoa heshima kwa mwezi huu. Niombe wale ambao tumepata sadaka ya futari, tuombee Mwenyezi Mungu wale ambao wametoa, Mwenyezi Mungu aweze kuwazidishia pale ambapo wamepunguza. Nashukuru sana, asanteni. Shukrani.